Comme ça, j'ai déjà pris de tout le temps, vous m'avez. Aïe, Koni, il qui jamais qu'il y ait qui a pris de ma vie tout. Avant, pour avoir mes filles, Kadama. Comment quoi, Abi? Aïe, mais comment tu goûtes les bains, ou quoi? Ça, ils ont eu tout le temps, Abi. Ils ont eu tout le temps. C'est ils ont ma pire. Oh, ah, tu me donnes un vieux qui t'a. Tu es un peu plus de temps. Hizi hazina hiyo kakitu bwana, hizi hazina bwana. Sasa hizi tutupe ama? Ah hizi hazina. Ai, hizi hazina mazee hata. Sasa sasa wewe umenichafua roho. Ai. Tutafanya ndio jambo umejua hii territory yetu. Lazima tuhame hapa twende ile plan B. Umeshika? Twende territory B. Tujue ni aje sawa? Haina shida. Na ndio tutaenda hizo zingine teke teke. Hizo vitu zingine ziko na bi. Ai, hii jamani nini sasa hii? Aïe, si easy, bwana. Aïe, hata umeniangusha jamaa. Hata tufanye tusonge, si ati nini. Tufanye tusonge. Faster, bwana, faster. Tumoke, faster, faster. Meanwhile. Niambie, unakumbuka zile mapilo. Penya tulizigiza kwa hiyo basi. Giza. Kumbuka hiyo basi. Mtu anaenda kwatu wa giza. Hao ni kuku. Hebu tusoe. Kwani kuku nakaa aje? Mimi ni mbaya huku. Hebu atanipigia bebi nisikie. Quand il y a quoi? Hello? Babe, Nini, où tu n'as pas été? Quand il y a quoi? As-tu Uriama? Où tu es? Bon, Uriama? As-tu Rizushiwa? Oh, tu y as-tu des bourrons? Ça va, ça, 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 later. Je suis un peu plus de temps.
Kwani huyu dem amesema anafika na afiki kwa huyo labda akuje. Eh? Labda akuje. Eh, lazima. Awazi wazi. Hai, uko upo? Hey, huko ndo nimejificha. Huko ndo nimejificha. Mm. Huyu anakopa corona wachana naye. Alafu uko chini ni aje? Kuna wazee wamekaa huko? Sijaona mtu. Ah, huko kumekuwa huko nakwambia huko tu. Eh, huko hapana. Hiyo story huko tumeachana nayo. Unaona? Huyu boy nilimtuma hizo staff akaendea. Lakini ameenda stop nzi hizo. Alafu imagine mbogi nyingine mufuata hapo tena. Ati? Mbogi sasa inajua hiyo tetu. Nipi to switch? Tukuje huko eh. Na huko sitaki mchezo. Huko ni serious. Walijua huko? Huko amejua. Huko hata turudi basi. Huko sitaki stories huko. Huko tutaki mefunga. Nataka niende mtafutie huyo. Unaona yule boy mwingine? Aha. Yule anapiga gym. Kioko. Yule nini? Bazenga. Bazenga huyo sasa. Eh. Huyu ndo nataka niende nimtafutie. Aende na yeye. Waende hizo zingine sasa ziko na hiyo staff nataka. Oh. Meshika? Meshika nimeranda. Kabisa. Huyu sasa ndio nataka. Hata tunaomoka saa hii saa zingine. Saa hii. Twendeni. Tusonge. Kwani kwa nini? Kwa amuka bwana wende ufanye hiyo kazi teketeke. Leo sitaki mchezo jamaa. Sawa? Nisimiane, leo sitaki mchezo. Tuomoke. Na mchezo ni yeye hapa hivi ni aje. Eh. Leo kufanya mchezo unajua ujui. Si tafadhali. Kwa hivyo hakuna tu. Kuna. Azimu mpishe bwana, si ndani ya mchezo. Eh? Azimu mfanye, sawa? Mchezo hapa. Meanwhile. You could. Pitu kula bazenga hapa. Tuja tuna chakua. Azima. Hapo tumtafuteni bana. Lazima ashiko wewe. A few moments later. Hey, kwani nade huko ni gani? Huyu jamaa afiki. Eh? Hai. Huyu jamaa bana afa afike tegeteke. Muende hizo vitu mbio mbio. Mnafa muende hizo vitu mbio mbio. Nimeta tu. Hawa. Yuko. Ndio ndio. Hapo kishika hiyo. Ndio huko. Ndio Sawa. Ndio kusimbio, kuche, kuende ile staff ni watuma. Mimi ndio prepo.